John 20:21 akawaambia, peace be with you, kama baba yangu alivyo nituma na mimi sasa ninawatuma. Mwende ulimwenguni kote mkafanya watu wa mataifa kuwa wanafunzi wangu. Ni wagapi wamebadilisha mtu mmoja? Tunaenda. Umetoka wapi? Wapi? Amuka. Chukua mizigo yako. Toka. Enda ukaiji. Utakuja baadaye. Simama. Ndio kakae kule upigo na baridi. Sokesha huku. Hata umweke kwa mvua anyeshewe kidogo asikie baridi. Na wewe nikikuta mtu amelala akiwa karibu na wewe, nitakutoa na yeye. Mimi sisimami 2027. Sababu wewe ni askari, kwa nini namwacha mtu alale hapo? Na unajua akilala hivyo kuna kitu anafanya kiroho. Anatumika. Labda anakuibia hiyo neno lako. Hiyo unasikia, anatumika kiroho. Maana hii si masaa ya mtu kulala. Mtu aliyekuja kwa mkesha amekamatwa. Kazi ya wale watu wamempokea Yesu, number one, ni kuhubiri, to preach the gospel of good news. Ukitaka kujua kuna mbegu imepandwa kwako, ni kuhubiri injili ya good news. Wakati mambo imechacha, unaambia watu hapana, kuna Mungu atatengeneza njia. Number two is to help those who are crying for help. Kazi ya mtu aliye na Yesu ni kusaidia hawa ambao wanalia wakitaka msaada. Hata kama hauna nyingi, hauna milioni kumi, lakini shilingi 50 tu, unaambia mtu mama pewa uga ingine. Lakini sikuambia hawa wanaomba barabara. Hawa usijaribu kuwapatia. Hawa wanaona wako na tugali. Hata si viwete. Haiwe. Siku vya tugali zasi uone vile atakibia. Hai, mimi siwezi pea hao. Alafu mwingine anakuja amesukuma mama. Hata nikamwambia siwede ufanye kazi usaidie mama yako. Maana yeye anamsukuma na yeye ni mwanaume. Siwede usaidie mama yako ufanye kazi. Sasa tukilete wa mama zetu kwa barabara. Lakini kuna mtu ambaye anaweza ukamsaidia. Nasema hivi, number three, to open the doors for sinners to come to Jesus. Kazi ya wale watu wameokoka, tuko na funguo ya kufungulia wale watu wako ije. Yohana 12 mstari wa 21. Wayahudi walitaka kumuona Yesu. Sababu hapo kuna kitu inaendelea watu hawajui. Kuna Wayahudi na kuna Christian. Wayahudi si wa Kristo. Ni Yesu amezaliwa huko. Lakini Wayahudi wana dini yao ya Old Testament. Wayahudi